okay hii ni tutorial ya jinsi inavyofanya style yangu ya flat yachan flat lakini <laughs> iko tofauti kidogo so nilianza vizuri nigawa nyweli zangu mafungu matano na hii ni mistari ya kwenda nyuma kwao imagine kama unasuka twende kilioni yaani misuko ya kwenda nyuma kwa wale ambao labda hawajui twende kilioni nini <laughs> lakini mistari yangu hii sikusuka misuko ila nilifanya sasa cha kwanza kilichokua ki yani hakiendi vizuri hii siku mbili hivi lakini kosa la kwanza nilolifanya so msione kwamba tunaongelea kwamba tunatakiwa kufanya hiv wakati mwingine unakuta na sisi tuna, tuna

tatizo ni kwamba ni kuwa na haraka hiyo kitu cha kwanza mm, usishughulikie nywele zako ukiwa na haraka yaani hilo ni kosa la jinai cha pili usishughulikie nywele zako kama una asira kwa sababu ukiwa umekasirika uko impatient, ujue tu utaharibu so kama unavyoona unavoona imetoka vizuri

kwa hiyo, hi style ilibidi niirudie kwenye clips zinazofuata lakini kusambaza akweli hii siyo tutorial ya jinsi ya kusi but kidogo kwenye zinazofuata mbele nitaongelea so hapa ni siku mbili baada ya kutengeneza zile mara ya kwanza Kwa kama unavoona hapo nimefumua na safari hii nimefanya

hii ni kusaidia tu kulainisha nywele zangu zimekuwa kavu kweli yani zimekuwa kavu sana na na sababu ni kwamba nimekuwa kwa ni sababu ya hina na nimekuwa niki neglect kuzipa sio kuzipa moisture lakini zinahitaji unyevu extra unyevu kwa hiyo hapa baada ya kutoa hii style nitafanya deep conditioning treatment ambayo ni very moisturizing na nitahakikisha kwamba nakaa chini ya steam ili kuhakikisha na infuse moisture zangu za anyway, turudi kwenye tutorial. so slow down video kidogo ili mkono wangu wa kulia ndio unaochota nywele kama vile mtu twist, lakini kwa wale mbao, hii, kidogo zekara, kwa achieve. Tumia, mkono wangu wa kulia vidole vyangu kidole cha kidole gumba na kidole cha kwanza sijui kinaitwaje hiyo Kiswahili ni <laughs> Natumia vidole hivyo kuchota nywele na kama unavyoona mkono wa kushoto unashikilia uh, sem, na nagawa na nywele mafungu mawili. Lakini mkono wa kushoto unashikilia fungu moja na kulinyongorota. Kwa unapokea fungu kila mara unapokea fungu kutoka mkono wa kulia. Mkono wa kulia unagawa na kuchota, alafu unapeleka nywele mkono wa kushoto, mkono wa kushoto unanyonga na kusokota sijui kama inaeleweka lakini itabidi ieleweke kwa, kwa sababu na sipendi kufanya tutorial za vitu ambavyo mi mwenyewe bado yani najifunza na, na nisiseme bado najifunza lakini sio expert kwa sababu flat twisting kila mtu yani uta, utafanya vile mikono yako iko comfortable kufanya mimi mikono yangu iko comfortable kusokota hivi lakini wewe pengine unaweza kasokota tofauti ila principle labda nikisha nikisha Kani, kaipanga kichwani ntaweka oya kwamba tu zile kwamba ni nywele ni nywele unazigawa mafungo mawili unasokota lakini unasokota kama msuko kwao sasa jinsi utakavyochota inategemeana na mikono yako nadhani thats the best naweza kuelezea. um, kuelezea jinsi ya kufanya flat twist so naenda fungo la pili um, kama mnavoona hapo nilispray maji kama kawaida na haya ah, ni maji yangu ya rose water sasa kingine ambacho kimezifanya nywele zangu ziwe kavu kwa, kwa kipindi hiki ni kwamba nimekuwa water peke yake bila gesrin. na hata siwezi kusema sababu ni basi tu basi tu nili, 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 niliacha lakini mebidi nirudi kwenye glycerin. Glycerin, kinisaidia sana kulainisha so, that combination kwangu mimi ndio muhimu inayonisaidia kulainisha zangu ya so, na kumaliza napaka mafuta kwenye ngozi alafu napaka mafuta kwenye nywele zangu hasa nikifocus kwenye ncha

hata wiki mbili ukitaka but itabidi urekebishe katikati but wiki moja inakaa vizuri tu na mi nimeshakaa nayo wiki moja na nusu sasa sasahivi yeah. karibu wiki moja na nusu unamalizia msuku wangu wa katikati na kama unavyoona ziko chanki kama navyopenda so mwishoni nachukua tu um, mikia ya kila twist, flat twist, na kuisuka pamoja na kuichomeka hapo um, chini chingoni unaweza ukatumia kama unaona zinachomoka na nini lakini nyewezangu ni kinky enough kushikilia na kukaa yani kutulia <laughs> azinisumbui so yangu ya imekamilika so nitaka tu niwaonyeshe ama niongelea kidogo st nilokuwa nayo hivi kichwani kwangu na kama nlivyoona kwenye video nilitengeneza siku mbili zilizopita lakini nikafumua na nilifumua kwa sababu zikiwa tight na zikiwa too tight haziwi kama hivi zilivyovimba na mi napenda zikiwa kubwa kubwa chanki chanki so basically Uh, nitaka tu niwaonyeshe ni, ni labda product nilotumia. Najua wengi wenu mnaniuliza natumia products gani. Mimi sio mpenzi sana wa kusema only mitumie product hii, mitumie product ile. I keep it simple. Naona. No. Kwa hiyo um, nimetumia hii Eco Styler. Um, ik, sorry, not Eco Styler. Eco Natural ni product mpya kutoka wanaotengeneza Eco Styler gels. Na iko pale zuri jamani. Na sababu ya, ku, ya kufanya hii kufanya hii clip ni kuwonyesha kwamba kuna zaidi ya shi, moisture na ambazo mnaweza kutumia kwenye nywele zenu hii it's a moisturizing, uh, styler. na a coconut oil na sitoingia sana kuongelea siku nyingine lakini cha muhimu ni kwamba si kama hapa mtaona lakini inauza 2020 tu. shilingi 2020 tu for this tub ya size yake ni ah maandishi yamefutika but ni size decent unaweza kutumia several uses kwaajili ya kustyle nywele zako elfu ishirini kwa, kwa wale wanaolalamikia bei zipo products pale zuri ambazo za bei rahisi tu ukanunua na ukatumia kwenye nywele kwa hiyo mwangalie kwenye shells, jamani sio kwamba product ni aina moja tu ziko nyingi ambazo kwa ajili ya kustyle nywele zenu kabla ya kupaka hii nilipaka tu um, living conditioner yangu ya Shea Moisture Roche Butter Restorative conditioner. na juu yake nikapaka mafuta yangu DIY oil yangu hii ambayo ina mafuta ya parachichi mafuta ya nazi mafuta ya mzaituni na mafuta nyonyo. Kwa hiyo, kwanza living conditioner kumbuka nikapaka hii alafu kesho yake niokuja kut mele zangu ndo nkapaka iko stl yangu For you anyway, I hope you may enjoy video here and until next time, bye!